It's very good. You can make me some money. Okay. Yeah. You know, it's beautiful in this house. So. Okay. Yeah. See, yeah. Of course. Yeah. Kabisa kusifia. Nimependa sana kashiro yako. Hata harufu ya perfume yako ni nzuri Dina. Sona inavutia sana. Moyoni. Mbona kila siku unanisifia tu kitu fulani kutoka kwangu? Dina. Mama, eyeshadow na hata perfume ni vile vile ambavyo unapaka kila siku. Dina. Ndio, lakini unajua kupangilia sana Dina. Unajua nini jamani? Naomba ni kitu kimoja. Leo nataka mtoe lunch. Oh. Unajua nini? Dina, Dina leo atatupeleka lunch. What? Hapo basi nafanya kazi. Leo bili ya kwangu au si? Eh, ndo manake. Jamani. Yaani kazi toka jana iishi na nzika. Na bwana, yaani kila kwa kufanya kazi, unataka niende yani. Nashindwa kujielewa kwa nini nakuwa hivyo. Ninapoingia tu ofisini, najisikia uchovu. Alafu nasinzia kabisa. Mpaka nashindwa kufanya kazi zangu. Mke wangu, sijari. Wakati mwingine huo ni uchovu tu. Uchovu? Ah. Kwa kazi gani? Eh? Hii hali inatisha. Iwapo siku bosi wangu akija akanikuta nasinzia, hakika atanifukuza kazi. Haiwezekani. Na haitatokea kamwe. Kwani hujiamini hivyo? Kwani ile imekuwa ofisi yangu? Ee Mungu, kwani hii hali inanitokea mimi? Naona kama nawachosha rafiki zangu. Naona kila nikisinzia, wao ndio wananisaidia kufanya kazi zangu zote. Dina, acha uoga. Mbona hivi ni vitu vya kawaida tu? Hebu nitizame mimi. Mbona huwa nasinzia tena vizuri tu? Lamek, ni maneno gani hayo ya kunishauri mimi? Kwa hiyo unataka niwe nasinzia na mimi kama wewe siku nzima eh? Haiwezekani. Ndio swala tumelimaliza. Alafu kwa nini unapenda sana kusoma Biblia? Lakini ilo swali sulishaniuliza na nikakupa jibu. Inaonekana upendo kinono nikisoma Biblia. Yeah, spend. Kwa nini? Spend tu. Wewe, una matatizo? Nini? Bye. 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 B
Kama nilivyokwisha sema, kazi ya Mungu haina makosa. Msiba umeshatokea, umetokea. Na ni lazima tukubali hii hali. Kama ilivyokuwa mila na desturi za ukoo wetu, ni lazima tunapopatwa na tatizo ndani ya ukoo kama hili, ni lazima tufanye tambiko. Kaka, tambiko la nini tena jamani? Ni zindiko kuweka kinga. Sasa misiba mingapi imeshatokea? Na hayo matambiko wanafanya kila kukicha. Na misiba inazidi kutuangamiza kila kukicha jamani. Shangazi, mimi nafikiri hiyo ndio kawaida yetu. Natakiwa kulipinga hilo. Tutafanya jambo kwa namna moja tu. Kila mmoja wetu achanjwe chale. Kuchanjwa chale? Sijawahi fanya hivyo toka nizaliwe. Ndio utafanya hivyo sasa katika ukoo wetu, maana umeshakuwa wa huko. Siwezi. Itanisaidia nini? Mkwe wangu, mimi na desturi zetu hazipingwi. Jamani, msimlazimishe. Kama hapendi au hataki, na mimi pia niko pamoja naye. Mnataka kumlazimisha vitu ambavyo yeye hapendi kwa sababu gani? Na vina maana gani kwanza? Misiba kila kukicha huko ndani haishi. Na bado tena mnataka kumlazimia mtoto vitu vingine. Mimi niko pamoja na huyu mtoto. Niko pamoja naye kabisa. Samani. Samani sana. Msimamo wangu ni mmoja tu. Sitakubali kuchanywa chale. Sitakubali. Namwamini Mungu. Thank you.
kila siku. Sasa kwani kuna tatizo lolote nikisali na kumomba Mungu? Hujajibu swali langu la awali. Utaratibu huo utaendelea nao mpaka lini? Silisha kukanya swala hili la kusoma soma Biblia na kusali kwako, silisha kukanya kitu kingi. Lamek, huwezi ukanikataza kuongea na Mungu wangu, maana yeye ndo anayejua maisha yangu, nitokako na niendako. Nitokako na kuendako, yeye ndo anajua maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana pinga swala la kimila la kuchanjwa chale kama zindiko la nyumba kwa sababu ya hiyo Biblia kwamba anajua mwendako na kutokako. Sikiliza, sioni umuhimu wa mambo yenu, maana yupo anayezindika bila kuchanjwa chale. Ukimtumaini yeye ni kama mlima Sayuni, hautotikisika milele. Nani ni huyo? Ndio huyo anayenifanya nisome neno lake ni chakula cha uzima. Chakula cha uzima? Sasa mbona unakula chakula kama kipo chakula cha uzima? Nisikilize Dina, sitaki kukuona ukisali na kusoma Biblia katika nyumba hii bila mpangilio maalum. Nami sitaki kuchanjwa chale. Zinazidi kunitokea. Nashindwa kuelewa Mungu wangu. Pole sana wifi yangu. Vumilia tu. Hakuna mtu soko na mwisho. Huo mwisho utafika lini wifi? Kila siku mimi ni mtu tu wa kuambia vitu vya ajabu ajabu na kuyaona pia. Toka nizaliwe wifi sijai chanjo chale. Iweje waje kunilazimisha? Siwezi wifi. Pole sana wifi. Naomba nikwambie kitu. Nakusikiliza. Nakupenda sana wifi yangu. Sipendi nikupoteze wala upote. Una maana gani? Ingelikuwa ni mimi, ningekimbia na kukina ile janga. Tayari wake watatu wa Lamek wameshafariki dunia. Na wengine walikimbia mapema walipogundua na hatarisha maisha yao. Ukiachilia mbali wana ndugu waliofariki dunia, hili pia ni hatari sana kwa wao. Something fishy going on around here.
I don't seem to understand. Lamek, vifo haviishi katika hii nyumba. Inakuwaje na kuna nini? Dina, swali lako gumu sana. Labda tumuulize Mungu ni kwa nini vinatokea, maana hata sisi hatuviombi. No, no, no. Lamek, kuna jambo ambalo linajificha and I know it. Nimesikia kwamba mke wako wa kwanza alifariki kwa tatizo la kuumwa kichwa. Wa pili pia kwa tatizo hilo hilo na watatu. Alafu hizi story ambazo nasikia zinaendelea, sizielewi, sijui ulikuwa na mchumba, sijui ulikuwa na nini, naye alifariki kwa hayo hayo matatizo ya kichwa. Sio mengine. Binamu yako kafariki kwa tatizo hilo hilo. Na hata huyu mjomba wako ambaye tumemzika juzi tu kwa hilo hilo tatizo. Kuna nini hapa kinaendelea? Mm? Hawa ni mambo ambayo nasikia kutoka kwa watu. Sasa sijui unafikiri tunaweza tukaishi kwa kusikiliza maneno ya watu? Ndio maana nakuuliza. Uniulize unalalamika. Sasa kwani uongo? Mm? Kwani uongo? Hawa watu wako hai au wamekufa? Wamekufa. Nini kichoua? Mm? Nini kichoua? Hebu nisikilize Dina. Nisikilize kwa makini. Usinikumbushe machungu ya watu waliotangulia. Kwani mimi ni Mungu mpaka nijue ni nini kilichoua mmoja baada ya mwingine? Kumbe unamjua Mungu eh? Sasa ni kitu gani ambacho kinakufanya unikatize kusoma Biblia? Eh? Nini? Listen. Nilishakueleza tangu mwanzo, ndoa inahitaji uvumilivu. Usifikirie kila siku utakuta furaha tu. Dada, inaniuma sana kila ninapokueleza matatizo yangu unayapuuza. Nataka nimueleze nani dadangu. Eh? Vifo haviishi katika ile familia yao. Watu kila siku wanazidi kuisema vibaya, hata wengine wanaiogopa. Unadhani baada ya huyu mjomba kufariki nani atafuata? Uwezi kuwa wewe. Yale ni mambo ya ukoo wao. Wewe hayatakuzuru hata kidogo. Hivi dada, una habari kwamba Lame kapendi mimi kuniona nikisoma Biblia? Kila kinaona nikisoma Biblia anataka mimi. Acha! Mumeo akikukataza kusoma, acha kusoma. Eh? Kwani usiposoma utakufa? Inabidi umtii mumeo kwa kila jambo. Hivi dada, una tatizo gani lakini? Niko sawa tu. Alafu hivi tunavyoongea, shangazi yao yuko hoi bintabani, anaumwa na kichwa. Alafu mimi nakwambia matatizo yangu dada unanijibu hivyo? Kweli lakini dada, kweli? Kweli lakini? Nini tatizo? Hayo ndo mambo alinieleza jana. Analalamika. Anasema yuko radhi achane na mume wake kwa sababu ya hayo mambo ambayo anayaona huko. Inawezekana. Sasa wewe umemshauri nini? Umwambie aache utoto, atulie kwa mume wake. Unafikiri kwamba haya anayosema yana ukweli au ni uvumi? Tutu tunamsumbua. Sawa. Taona itakavyokuwa. Sawa. Baadaye. Ila the late. Tusiadharau haya anayasema. Maana wanasema lisemalo lipo kama halipo laja.
Amina. Tumia gari yangu. Okay. Nini?
Umeelewa nini? Ndugu zake wote na Lamek. Huwa anafariki tarehe kama hii. Na muda huu huu. Ee Mungu. Ee Mungu. Ee Mungu. Lakini Dina, ni kazi ya Mungu, kufa ni kawaida. Pole Dina. Haiwezekani. Pole sana. Haiwezekani sana. Hapendi kuja katika misiba yetu ya hapa nyumbani. Wametuchoka. Kila siku siye tu. Wengine wanaogopa hata kuja kulala kwenye misiba. Aya.
Tumchukue, chukue. Bado, tumpe muda kwanza. Okay, we have 700,000. 700,000 for the 30th of April. And we have 400,000. That is for the 2nd of May. No, don't you worry, because I think I'm going to be running out of credit in no time. I'll send it through text. Okay. No, you can... Can I please use your phone for a minute so that I can send some important information? Lamech. What is the name of all this? You, my wife. Kuna baya wote mimi kuwa na picha yako katika simu yangu. Sasa, huwezi kunipiga picha wakati niko okay kwa hiari yangu? Paka uje kunipiga picha kati niko hivi, Lamech. Dina. Ni kipi nisichokijua katika mwili wako? Au ni kipi usichokijua katika mwili wangu mpaka ulalamike kiasi hicho? Hili mume wako kuna ubaya wote kuwa na picha yako katika simu yangu? Vizuri. Kumbe hakuna kitu ambacho haukijui kutoka kwenye mwili wangu. Sasa kwa nini uende kunipiga picha wakati huu nikiwa hivi, eh? Kwa nini? Dina. Ujue misi kutegemea kama unaweza kulalamika kwa swala hili. Nisitegemea ungefurahi kutokana kuona kwamba jinsi gani mume wako anavyokupenda na kujali na weka picha yako katika simu yangu. Unanipenda? Unanipenda ndio maana unanipiga picha wakati huu usiku nimelala Lamech na Nightdress. Lamech. Mapenzi gani haya? Eh? Mapenzi gani? Mapenzi gani nakuuliza? Nisikize Lamech. Nimechoka. I repeat, nimechoka. Pengine wewe sio Lamech na una jina lingine. Narudi kwetu. Where are you going? I'm going home. I'm tired, Lamech. Nimechoka. Okay. Sorry for what happened. Okay? Nipishe. Okay. Ndio wale ambao tunapiga picha wakezeni na mnawapeleka kwenye magazeti ili tuonekane wapi ni? Na delete. Dina. Na delete hapa. Sasa ninataka kudelete picha yako katika simu yangu afu naondoka. Thank you.
alitaka kuondoka, nikamzuia kwa kumbembeleza. Tusipoangalia, tutakwama, tutakwama, tutakwama. Usijali, madam ningali hai, nitakusaidia. Thank you.
kutokea. Wewe unataka iaibwe finali? Eh? Unataka iaibwe tena usinitie kwa mavu yako hapa. Hebu rudi kule. Wewe ndio mkombozi wa maisha. Hebu angalia na mteseka huko nilikotoka. Nimesema asisikilizi wala kukubali kuongozi wako. Umesikia? Eh? Kama umeondoka mwenyewe kwa mume wako ndugu yangu. Na sisi hapa kwetu atukutambui. Kwanza utakuwa umejitoa mwenyewe katika uko huu. Kwanza kifo wala harusi tusijuane. Umeelewa? Dada, kwa yule mwanaume siwezi kurudi. Kama uwezi kurudi, acha unanifanyia hivi dadangu. Nakwambiaje? Nenda kwa mumeo. Umeelewa? Kama urudi kwa yule mwanamume na hapa ndani uondoke basi tena kwa salimia. Nenda kwa salimia. Umeelewa? Kwa salimia huko sisi hatukujui. Kwenda huko. Thank you.
dada naye kanifukuza. Kwa hiyo tegemeo langu la mwisho ni mimi. No. Usipige magoti. Pole Dina. Unataka nikusaidieje? Unioe. Kuoe. Karibu basi ndani. Karibu basi ndani.
mama. Twende bwana, unasikiliza nini huyo? Samani, nimelala tu. Ikifika asubuhi nitaondoka. Ya mzunguka sehemu zote abuyo na mpaka uje kulala hapa. Nakuomba mzee wangu. Nakuomba unisaidie. Okay, basi wewe lala. Nisaidie nini? Kuna uwaki hivi. Kwani mna matatizo gani? Mtu sikuwa kutoa mpango nje gani aje waje. Sio mwenye vuka kama hivi afanya tu macho. Naomba kumuona. Unasema kusaidia nini mtoto na kata roho. Tunasema subiri kwa kiongo. Utamcha majirani sasa nini bado iko atekelele bwana.
Vipi kuhusu wa jamaa, kuhusu cheki ya wa jamaa wa Mwanza? Nimeshaenda iko hapo mezani kwako inasubiri saini tu. Good. Na vipi kuhusu wa jamaa wa jamaa gani hawa? AB kama. Umeshalipa? Hapana. Lakini walisema kwamba watakuwa wameshalipa kufikia tarehe hizi. Kwani hujawasiliana nao? Nimeshawasiliana nao, ila wamesema wanasubiri performa invoice kutoka kwetu. Performa invoice. Good. Mwatumia? Yolanda, ulikuwa uko busy na shughuli za kiofisi ukashindwa kutuma pro forma invoice. Lakini umepata muda wa kusoma hicho kitabu. Nasifikiri kama hicho kitu ni moja ya vitu ambavyo uliandika katika barua yako ya maombi ya kazi kwamba kutakuwepo na swala zima la kusoma hicho kitabu. Kiasi kwamba uwe busy ukose muda kutuma hiyo pro forma invoice. Basi jaribu kuangalia kwamba kama hicho kitabu au hiyo dini ndio iliyokuajiri, ndio inayokulipa mshahara, ndio inayokuweka hapa. Basi chagua njia rahisi ya kuifuata, njia sahihi ya kuifuata, aidha ofisi hii na sheria zake, au kusoma hicho kitabu wakati watu wakisubiri pro forma invoice ambayo wewe unachelewesha. Hasara ingie kwetu. Kazi njema. Tunaangalia kama tutaweza kumudu na tutajitahidi, lakini nafikiri tutafanikiwa. Yes, James. Nafikiri nitakujulisha muda si mrefu. Kidogo nina mgeni hapa katika ofisi yangu. Of course, I'm getting the secretary on board. But I don't. Okay. So, I'm getting the sao kidog, but I'm getting kufkia yodu, squalor, and I'm getting the tarifa. Okay? Yeah. You're under. Mr. Robert, nakukubali. Sasa nafikiri tutajitahidi kama nitapata nani, kwa sababu walihitaji nani zile nyaraka zao ambazo zilichelewa bana. Lakini nafikiri kama tunaweza tukafanikiwa kwa hilo, nitakujulisha. Yes, nitakujulisha. Aina neno. Sibaya, nitashughulikia. James. Yeah. Aya. Nafikiri amenitumia watu wa Singapore, Dubai, Muscat, na nimesahau kuna watu wa Israeli ambao nania mko mjini wasishie. Good. Hello? Naongea na nani? Please, niko busy. Mambo ya nyumbani usiyalete ofisini, okay? Naomba uheshimu hilo.
nyumbani. Umekuja kuomba msamaha. Yolanda, kile kitabu kina sehemu yake maalum ya kusomea, si ofisini. Sawa, fanya kazi. Yolanda, kile kitabu kina sehemu yake maalum ya kusomea. Sawa. Fanya kazi, Yolanda. Unastahili sifa.
Wastahili wewe Bwana. Wastahili wewe Bwana. Kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana. Wastahili wewe Bwana. Wastahili wewe Bwana. Kupokea. Mwenyezi Mungu, najinyenyekeza mbele yako Bwana. Naomba unisikie, sikia kilio changu. Damu yako iliyomwagika pale msalabani, ishara ya ukombozi na msamaha. Naomba iguse, iguse maisha dada yangu Leti. Iguse maisha familia ya Lamek na baba Lamek. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naomba iguse maisha ya Monica. Kuabudu wewe, waoneshe kuwa wewe ndio Mungu wa kweli. Baba, na kuomba amani na nguvu kutoka kwako. Naomba ufungue milango yote ya baraka kwangu, kama ulivyofungua milango ya gereza walipokuwemo Paulo na Sila. Ee Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naomba napitisha moto wako sasa Bwana. Moto! Thank you.
sifa. Lamek. Lamek. Baba Lamek. Ni nani aliyewaelekezeni hapa? Akuje si kanisani kwa tumeingia. Hamjui? Hamjui eh? Ni Mungu. Ni Mungu aliyewaelekeza hapa na sio kitu kingine. Ushinde na jipati katika jina la Yesu. Hebu tulie. Tulie. Naomba mtulie. Jamani, naomba unisikilize. Mnakumbuka ile historia yangu ambayo niliwasimulia kipindi kile? Sai. Ndio. Basi huyu hapa ndio mume wangu. Lame. Na huyu ni baba mkwangu. Mchungaji. Unaona? You devil. Onyx spirit. I rebuke you in the name of Jesus. I cast you now. I command you to move. In Jesus' name. Amen. Now move. Kila kitu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tupa kila kitu.
Yes, Jesus. Tupa kila kitu. Achilia kila aina. Hakuna kitu kingine? Uh-huh. Una uhakika? Eh? Una uhakika? Eh. Ana. Atoa. Moto mbinguni sasa uje uteketeze. Baba, ni wakati wako sasa. Nakupa dakika mbili. Maana nenda kuita wingu la mbinguni lije lifunike. Sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo sasa na kuamuru. Nyosha mikono. Ndio. Chezi na mapepo. Samani, kuna huwa mmoja nilimpatia aleti kipindi na mchumbia Dina. Tafadhali lile huwa naomba ukalitupe. Huwa gani jamani? Huwa lile nikupa kama zawadi. Dada hilo huwa liko nyumbani mimi. Tafadhali kalichome, sio huwa. Tafadhali kalichome. Ndio hilo tulilobaki. Ndio hilo. Yes. Nyanyua mikono yote juu. Father, I call upon. Naita nguvu sasa. Zishuke nguvu kwa moto. Sasa ninatengeneza. Nateketeza kila nguvu za giza. Kila nguvu za giza. In the name of Jesus. Sasa tunawaosha kwa damu ya Yesu. Tunawaosha kwa damu ya Yesu. Shetani, hauna mamlaka tena. Hauna mamlaka tena. Ni wewe tu. Yes. Ni wewe. Biblia
tunasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwani yeye ndo anayejua maisha yangu tokea mwanzo mpaka hivi sasa. Bwana, nakupa sifa kwa vile umeondoa huzuni yangu na kuifanya iwe furaha. Basi nakuomba uzidi kuniongoza ili nami nitembee katika nyayo zako milele. Asante kwa kumbadilisha Lamek na kumfanya awe mume mwema na atayenifaa katika maisha. Naamini yote hiyo ni baraka toka kwako. Basi napenda kusema baraka hizo na amani ziende nasi milele na milele. Amen. Haleluya, mshangilie Bwana. Hebu simama mshangilie Bwana. Hebu tupigie mziki moja, tumchezee Mungu wetu, maana yeye ndiye aliyefanya siku ya leo iwe siku ya kumtukuza yeye. Hebu tuletee mziki mzuri sana, mshangilie Mungu wetu.